Karibu tena wapenzi watazamaji, ninawasalimu huku nikitumai kwamba mupo salama. Asante kwa ile support mnazidi kunipea. Ukiangalia sasa hivi tuko around 72,000. Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki. Wapenzi watazamaji, kitendo cha wabunge hapa nchini kwenye bunge la 13 kuacha kuwasikiliza wananchi, kuacha kusikiliza ground na kuamua kumtumikia Rais William Ruto, asua wale wabunge ambao wanatoka katika mrengo wa Kenya Kwanza, kitendo kile kiliweza kuchochea maandamano kuzuka hapa nchini. Endapo wale wabunge wangeweza kusikiliza yale maandamano ambayo wananchi walikuwa wametangaza tangaza, alafu wafanye jinsi ambavyo wananchi walikuwa wanataka, hatungeona maandamano hapa nchini, hatungeona kabisa. Na kitendo cha wananchi kuweza kuingia bungeni baada ya wabunge kuweza kupitisha mswada wa bajeti wa mwaka 2024-2025, mswada ambao ulikuwa umekataliwa na wananchi wengi, almost 98% of Kenyans, kitendo kile kiliweza kuashiria kwamba wananchi hawana imani kabisa na serikali ambayo iko mamlakani, aswa wabunge. Ishara kwamba uchaguzi ungeweza kufanyika hii leo, wengine wao wangeenda nyumbani. Licha kwamba Rais William Ruto mnamo siku ya Jumatano aliweza kutangaza kwamba ameuondoa mswada wa bajeti na kuweza kukataa kutia signature, mnamo siku ya Alhamisi tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2024, wananchi hawakukuwa na imani kwamba President Ruto aliweza kuondoa ule mswada wa bajeti, because they are used to President Ruto's lies. Nikana kwamba wameweza kuzoea kwamba chochote kile ambacho rais wetu anazungumza 98% ni uongo. So kitendo kile vile vile kiliweza kuwasababisha wananchi kumiminika barabarani, because wanasema hivi, Ruto ama president yeyote wa taifa yuko na mamlaka ya kuweza kureject, not withdraw. Kitendo cha wananchi kuweza kuingia bungeni kiliweza kumfanya William Ruto akaogopa, kisha akawatuma wanajeshi kulinda afisi za serikali na kuweza kulinda barabara za kuelekea State House, aswa baada ya vijana kuahidi kwamba watamtembelea President Ruto upande wa State House. Na nia ya President Ruto kuweza kuwatuma wanajeshi ilikuwa tu ni kuweza kuuza uwawa kuelekea kwa wananchi. Aliwatuma maafisa wa polisi, yani wa wanajeshi, kesi ikachukuliwa mahakamani, but mahakama iliweza kuamua kwamba ni vizuri wanajeshi waliweza kutumwa kuleta amani. By the way, hata wananchi wameweza kuwakubali majeshi kwamba sometimes wanapaswa kuwepo kipindi ambapo wanaandamana, by the way, wachungwe na maafisa wa kijeshi, sio polisi. Maandamano ya siku ya Alhamisi hii leo tarehe 27 mwezi wa 6, some parts yaliweza kuongozwa na maafisa wa kijeshi. Sehemu ambazo maandamano yake yaliweza kuongozwa na maafisa wa kijeshi, maandamano yale yalikuwa na ya amani. Afisa wa kijeshi walikuwa na wasindikiza wananchi pole pole tu, hawana pupa, hawawakimbizi, hawamwagii wananchi vitoza machozi, na hatukuweza kuona vurugu yoyote. Lakini sehemu kama vile Rongai, mahala ambapo maafisa wa polisi walikuwa na wanawazuia wananchi wasiandamane, tuliweza kuona vurugu iliweza kuzuka pale. Kitu ambacho kimeweza kuwashangaza wengi wapenzi watazamaji ni mnamo siku ya Alhamisi jioni mwendo wa saa 12 hivi, kipindi ambapo sasa waandamanaji walikuwa wameandamana, wamechoka na walikuwa narudi manyumbani mwao. Just imagine, the Kenyan military waliamua kusindikiza escorting the protesters peacefully to
to their homes. Yani wanawapea tu escort pole pole na magari yao. Wengine wameshuka kutoka kwa magari, wanatembea tu kwa mguu pole pole. Na wananchi walikuwa na furaha. Yani people were happy that at least the military is siding, is bringing peace to protesters. Yani pole pole tu. Hata huu ukiangalia, you can admire. Police ya baadhi. Jeshi ni yetu. Amina dandia walai. Jeshi ni yetu. Hey, waka kifaru mzee. Bali yetu. Apo sawa. Unlike our good brothers and our good sisters in police who sprays bullets and tear gases to the protesters, umeweza kuona jeshi wao waliweza kuwasindikiza wananchi kwa amani vizuri tu, hawana ngori, hawana tatizo. Yani kuonyesha kwamba wao kipindi ambapo walikuwa wanapata mafunzo hawakuweza kufunzwa kupigana na wananchi. Walifunzwa kuleta amani, walifunzwa yani kuwachukua wananchi pole pole ili na wananchi waweze kuleta amani. You know, kipindi ambapo unamchukua mwananchi pole pole ili uweze kusikia kilio chake kenya nasungumza, yule mwananchi aweza kuleta vurugu. But the moment unaanza kuchukulia na kuweza kumdharau yule mwananchi mwenye anataka kuweza kupitisha ujumbe, na yule mwananchi naye anakasirika. Like for example, hawa wananchi wenye walikuwa nasindikizwa na wanajeshi, of course they were singing Ruto must go pole pole tu, na ujumbe uliweza kusikika na walienda nyumbani bila majeraha. But now our good brothers and sisters in police, mkiwamwagia wananchi tear gas na wakiimba Ruto must go, wengine unajua wataumia, wengine wataweza fariki. Like now upande wa Githurai ndugu zetu waliaga dunia, upande wa Rongai as we speak watu wawili wameripotiwa kuaga baada ya rapsha kuweza kuzuka kati ya polisi na waandamanaji. Hadi mtoto mdogo mvulana aliweza kupigwa risasi, wapenzi watazamaji. Endapo ndugu zetu polisi wangeiga mfano ambao maafisa wa kijeshi walikuwa wanaonyesha kuelekea kwa wananchi kipindi ambapo walikuwa wanaandamana, hatungeshuhudia maafa kama haya ambayo yaliweza kutokea upande wa Rungai. Hatungeweza kushuhudia maafa ambayo yaliweza kutokea upande wa Githurai. Hatungeshuhudia maafa ambayo yaliweza kutokea nje ya bunge endapo maafisa wetu wa polisi wangewachukua hawa wananchi kama ndugu zao na dada zao. Because yale ambayo wananchi wanapigania hayaendi kuwafaidi wao wenyewe, yataenda kuwafaidi mpaka hawa maafisa wa kijeshi. Na nielewa, hii ni ishara kwamba maafisa wa polisi ndugu zetu dada zetu, mnafaa kuiga mfano mzuri wa ndugu za kijeshi, wa ndugu zetu ambao wako katika kitengo cha kijeshi. Yani peacefully mdogo mdogo. Lakini kitendo kile mimi najua kwamba akijaweza kumfurahisha President Ruto. Yeye alikuwa anataka tu
waandamanaji wakipatana na polisi na KDF, maybe KDF waanze kuwamiminia risasi. I know that was the plan of President Ruto. But the good thing is that these brothers and sisters in KDF, in military, they are not controlled by any side of politics. They are trained to bring peace. Na ili uweze kuleta amani kati ya wananchi na serikali, au pasi kuwapiga, unawasikiliza tu kila ambacho wanasungumza. Pole pole tu. Na by the way, ukiwaache tu wananchi waandamane jinsi ambavyo wanataka bila kuleta vurugu, haita kukosti chochote afisa wa polisi. Na kipindi ambapo wananchi wanazidi kuandamana, wapenzi watazamaji, hata licha ya rais wetu kuweza kutangaza kwamba ameweza kuondoa mswada wa bajeti, ni ishara kwamba one, wale wananchi hawana imani na serikali. Kipindi ambapo unajua hapo zamani, kipindi ambapo president ameweza kuzungumza, that is the final, kama ni maandamano yanaisha. But rais wetu Ruto anazungumza, bado wananchi wanaendelea kuandamana, ishara kwamba they don't trust him, hawana imani na yeye. Number two, kitu kingine ambacho unaona baada ya rais wetu kuweza kuzungumza but wananchi wanaendelea kuandamana, ni ishara kwamba some of their grievances, some of their demands have not been fulfilled. Wengine wanataka kazi, hawajaweza kupewa kazi hizo. Anyway, what is your take, ladies and gentlemen? Baada sehemu ambazo zilikuwa zina sehemu ambapo maandamano yalikuwa yanaongozwa polepole tu na maafisa wa kijeshi, hatukuona wananchi wakiumia, hatukuona vurugu, hatukuona chochote kibaya, bali tu ilikuwa ni ilikuwa tu maandamano nywe na ujumbe uliweza kuenda. But sehemu ambazo zilikuwa zinaongozwa na ndugu zetu wapendwa wa polisi, nimeweza kukueleza kama Rungai, maafa, watu wawili wameripotiwa kuaga. Atuwezi tukaendelea hivi, ndugu zetu polisi, mnafaa kuiga tu mfano. Yani kuiga tu mfano wa kijeshi na taifa hili letu litasonga mbele. Unajua, endapo polisi wataiga mfano wa kijeshi, trust me, wananchi wanaweza wakaandamana na hakuna kisa chochote cha maafa kinaweza kikatokea. Na hakuna kisa chochote cha wizi kinaweza kikatokea. Na hakuna kisa chochote cha uharibifu wa mali kitaweza kikatokea. God bless you, ladies and gentlemen. Please remember to subscribe. Let's meet to the next video.